karatasi. Asante sana Mr. Speaker. Mimi ningesema hivi, hiyo pesa ya kwanza nilisema silipi. Na hata simuona nimenyoa nayo ndevu, si ni ukweli? Si nimenyoa ndevu? Hiyo pesa yako nilinyoa nayo ndevu. Na nilisema hiyo pesa ya Ruto, pesa yako si Ruto, silipi. Kukua na mtu, niko na deni ya president. President ya Kambago na Chebukati. Na hiyo pesa nilisema silipi, na silipi. Hata leo, kila siku message. Hata leo nimerenew line. Ndio hii. Hiyo line nyingine nimetupa. Ndio message kila siku message. Mr. President, wacha kunitumia message. Walai nimetupa. Ndio hii nimetupa line. Na ID. Silipi. Na ID. Silipi. ID ni ile ile tu. Silipi. Silipi. Nikimaliza naongea wana wa. Nikimalizia. Nikimalizia. Mtu anakuja hapa, mtu wa UDA anatuambia ati tupewe 500, tuchukue 500 tufanye nayo biashara. Biashara gani unafanya na 500? Tuongeni tu kweli. 500 wewe. Kama mimi nilipewa 500, anikachukua 150. Nikanyoa nao, nikabaki na 350. 500 500 toa 350 mabaki? 475. Hata ni 475. Haya. Toa 150 plus 2 tam 1. Toa 150. Toa 150. Inabaki 300. Inabaki 300. Unga kubwa 200. Ah, nikabaki na 60. Hiyo hiyo 60, mimi sio mloya. Hiyo 60. Hiyo 60 nilinua nao mena, kama mimi ni Jaluo, nilinua nao mena. Lakini tafadhali. Ili na line nimechukua leo. Tena ukitupa message, nitatupa. Na nichukue line nyingine. Yeye nakwambia ukweli, Mr. President. Juzi nilikuwa nataka kuenda penye alikuwa inaitwa aje, Nyayo. Niliona kabla niende huko, niliona macho yenye alitoa. Yeye anapiga sababu ah, wote.